Na leo nataka niwaambie watu wa pwani, siasa za ubepari, siasa za kifua na majigambo, siasa za kujifanya wewe ndio wewe, watu wa pwani hatununui, zimepitwa na wakati. Nataka nimwambie sisi watu wa pwani hatutauziwa uoga, kwa sababu kile tulichojua ni kimoja tu, ya kwamba Ali Hassan Joho hana plani yoyote katika akili yake. Ni majigambo na kiburi na majivuno. Kama Ruto hakuja tu, na sisi tulimtifua kivumbi. Angekuja Ruto ingekuwaje?